Situlipanda miti. Kivuli. Baadaye mdogo wangu. Tunyimbo huto tunaboa, imba nyimbo hii ambayo inajulikana, inavutia, ambayo unaweza kuchangamka kwa stage. Sasa hapa ni wimbo wimbo gani? Unakuja ule ya, mbona unakuja ule? Hao ni wimbo wangu. Kaja umbani rudia, kazirejesha salamu. Zamani kakumbukia, ameumisi utamu. Kaja popo kaya mbagarasa, kaishi wa masikini. Mpeni tarifu za betim kwa saa, misimpu mwikisini. Hey, mwambieni, mwambieni, mali yake, ishaliwa. Hapunguze kampeni. Mbona umeka mkazo kwenye mali kuliwa? Kama kimbe, mbe, alijojo mbe. Aya. Tutakuona baadaye. Hamna kitu hapo, acheni hizo bana. Hapana. Nenda nyumbani. Nenda nyumbani, uwezi. Naweza kweli. Wewe bwana wewe. Ukweli unaweza. Uwezi, uwezi. Mimi nimekubali, hawa ndio wamekataa. Uwezi. Tungekuwa tunaimba hivyo sisi pia hata tusingetoa na tunawaburudisha kwenye TV na radio na ma stage. Tunangekuwa naimba hivyo ungekuja kwenye show yangu wewe. Eh? Na mbona wala kupatia sana? Unanifuatilia naimbaga hivyo ulivyoimba wewe? Naimbaje? Sasa una rap ya naimba. Hata kuimba kwani mimi siimbi? Na natangaza simwachi abadan. Yamsumali mibati. Akigonga na gongelea, akichoma na chomelea shishi. Na namfinyia kwa ndani. Kanzu namvarisha we. Mixa kumde unajaribu nini? Uwezi. Hai. Hizi ni professionalism. Uko ndani kumeendaje? Ah, kikweli kulikuwa vizuri ila mimi sijapenda. Hujapenda? Nini kimetokea? Nikaimba wimbo ambao wala hata sikutarajia, nikaomba wimbo wa Zuchu ila sijaimba vizuri. Shisha kaniambia eti sijui kuimba. Alafu akaniambia nimsikilize yeye anielekeze. Akaimba, akaimba, akamaliza, akasema toka. Akasema naomba chance ya mwisho. Wewe tatizo lako leo kuboa ni nani sisi? Eh, ameniboa kwa kweli. Nilitoka lakini nimeumia kwa kweli. Sikutamani tena nijuta kwa nini nimekuja.